vijijini na wilayani. Sasa wao sasa hivi wengi wamejielekeza kwenye value addition, na namshukuru sana Mr. Eugene alikuwa yuko very strict kwenye Farmer Business School, kwa sababu mambo ya uzalishaji sasa hivi inatakiwa tulisha piga hatua, sasa tuende kwenye biashara business. Kwa hiyo ndugu wa kulima, nafikiri muwe unapopata misaada kama hii muishike vizuri, kwa sababu ina lengo ya kutusaidia, ina lengo kutusaidia ili tuweze kutoka hapa tuende hatua ya mbele zaidi. Pia nilikuwa na